Kitola, utaenda kumwambia chifu kuwa leo jioni nitakuwa mgeni wake. Kitola, ni muda mrefu sana tangia tukutane mimi na wewe. Kwa hiyo leo umekuja, ninashukuru sana kwa ujio wako. Hivyo basi, naomba tu uingie ndani. Mtukufu Malkia, ni muda mfupi sana umepita tangu tumpoteze chifu wetu. Nilizani utakaa na kuomboleza kifo cha chifu. Bado unawaza hayo mambo? Kitola, mimi ni mtoto wa kike. Alafu siku zote aliyekufa kafa, ameshaondoka. Kwa hiyo sasa hivi wewe huu mwili unatakiwa umiliki wewe muda wote na saa yoyote. Ninapojisikia lazima nikwambie uje. Unajua tena mimi Imaya hii sina mtu mwingine zaidi yako. Kwa hiyo sitaki kuongea sana, naomba ingia ndani. Siamini macho yangu wala masikio yangu, kwa sababu akiwa na sisi haongei, ila akiwa na Mboza anaongea. Anaongea? Sunga, ni nini hicho unachomaanisha? Na ni nani anayeongea? Kidawa ni yule kaka yetu wa msituni, na sijui amepatwa na nini. We Sunga, hii siri yetu ikigundulika tutaishije mbele ya Malkia? Na naogopa pia, kwa sababu ile siri ya muda mrefu inaenda kufichuka. Sijui maisha yetu yatakuwa wapi. Sikia ngwambie mdogo wangu, hizi taarifa naomba usimpe mtu yoyote. Subiri mimi nimtafute, nijaribu kuongea naye. Na sijui kwa nini anaongea. Ila sawa, tuondoke. Singwa, nyota yako inang'aa sana. Mafanikio yako mbele yako. Wanapotakiwa kutumia akili, tumia hisia. Kuwa makini. Mtabiri, naomba unisaidie. Singwa, mimi si mtabibu. Kazi yangu ni kuona yaliyokuwa gizani. Unaweza ukapita.
Wewe ni nani? Amani wewe naye chifu wa himaya ya Ruamba. Kwa nini unajificha? Himaya nakuhitaji kwa sasa. Yasika, unajaribu kunipiga hali ya kuwa mamako kanipa maagizo hutakiwi kwenda kokote. Mage, nimeshakwambia tangu tunatoka nyumbani nifuate, kwa nini endelea kuuliza maswali? Yasika, hii ni amri ya Malikia. Kasema hutakiwi kwenda kokote, ubaki tu ndani. Wewe unaenda wapi? Mage, yule ni Malkia na mimi ni nani kwako? Haijalishi Yasika, unatakiwa ubaki mayani. Haijalishi. Sasa nisikilize. Ukiweza utanifuata na ukitaka utarudi ulipotoka. Kidawa, ujio wangu hapa leo ni wa tofauti kabisa. Nina maswali ya msingi ya kukuuliza. Nataka kufahamu, nimechoka kuwa kivuli cha msitu. Kwani mimi ni nani Kidawa? Mbuzini, kuna mambo mengi unapaswa kuyajua, lakini muda bado, na mimi sielewi nianzie wapi.
Kidawa, muda umeshafika. Anapaswa kujua kama yeye ni nani na kwa nini anaishi msituni. Buli tana. Kibiriti, kula kwenda, nataka mfanye mnavyofanya. Hakikisheni huyo mhaini mnamfikisha ngomeni sasa hivi, sawa sawa? Chifu, sawa, tunakwenda. Tunataka kukuacha peke yako. Halikuwa hauna ulinzi wowote. Kibiriti, kamwe simba hawezi kuogopa msitu wake. Usisahau kabla sijawa chifu nilikuwa askari, tena askari muwindaji. Hivyo hakuna pori, kichaka wala msitu wowote kwenye himaya ya Ruamba ambao haufahamu sauti yangu ni kunguruma. Kwa hiyo wala hampaswi kuwa na wasiwasi na mimi. Nyie nendeni mkafanye nilichowaagiza. Lakini chifu, kumbuka tuna maadui wengi sana na inaweza ikaleta hatari tukikuacha peke yako. Kula kwenda. Kibiriti, ninachohitaji huyo mhaini afikishwe ngomeni sasa hivi. Mimi ni simba, kuunguruma kwenye msitu wangu ni kawaida, wala sihitaji ulinzi wowote ule. Sawa sawa? Ondokeni sasa hivi. Maogo na nyasi kavita vya ndani, Ruamba yatikisika kwa siri za damu ya chifu. Buli Kana. Mboza mdogo wangu, tangu juzi utoke kwenye kuni na kuona ni mtu mwenye huzuni sana. Shida nini? Niambie basi mdogo wangu. Kaka Kitora, mimi kuna jambo nataka nikuambie, lakini usinione muoga. Mboza mdogo wangu, zungumza, nipo hapa kwa ajili yako. Kaka Kitora, ni kuhusu yule mtu wa polini. Watu wa himaya hii wanamuogopa bure tu. Ana moyo mzuri sana. Mboza mdogo wangu, hizo ni historia za watu wa zamani. Au na wewe tayari ushaanza kuamini uchawi wa watu wa polini? Hapana, lakini mimi nilikutana naye mwenyewe. Kwa macho yangu nilimuona. Unajua juzi nilivyoenda kutafuta kuni, niling'atwa na nyoka kwenye mguu wangu. Lakini yeye alitokea na kunisaidia. Tena alinisaidia kwa nguvu za ajabu sana. Ulipona ponaje? Alinishika tu mguu, muda huo nikapona. Sawa. Naomba ujiandae. Kesho asubuhi inatakiwa twende polini. Nikakutana naye huyo mtu. Awe ni mtu wa ajabu, awe simba, awe mnyama aina wowote, lazima nikutane naye. Kaka Kitora. Mboza mdogo wangu, huyo mtu anatafutwa sana kwenye himaya hii hapa. Hizi habari hata chifu akizisikia, lazima tume majeshi yaingie polini kumtafuta huyo mtu. Kaka Kitora, lakini yeye alinisaidia maisha yangu. Niko hai hapa leo kwa sababu yake. Labda singekuwa yeye mimi ningesha kufa zamani. Mboza mdogo wangu, unabishana na mimi? Lakini kaka Kitora yule ni mtu mwema. Alinisaidia uhai wangu. Nimekwambia jiandae, kesho asubuhi lazima niende polini na wewe. Ukanionyesha huyo mtu anapatikana wapi. Tumeelewana? Umenielewa Mboza?
Mbuli. Hana. Pisha njia, nataka kupita. Huruhusiwi kupita. Amri ilitoka kwa chifu kupitia mlinzi mkuu Kitola. Haruhusiwi mtu kuingia wala kutoka ndani ya maii ya Luamba. Huyo ni mtu na sio mimi. Pisha njia nipite. Binti, uhai wako upo mikononi mwako. Chagua moja kati ya haya mawili. Urudi ulikotoka ili uendelee kubaki salama, au upite hapa ili uache uhai wako. Binti, nadhani uhai wako upo mikononi mwako. Rudi ulikotoka. Anapokuja upepo unyamaza. Jina lake Amani iwe nanyi, walinzi wa himaya ya Ruanda. Damu ya chifu inalia usiku. Yaani wewe mwanaume nimekuchoka. Kwa nini mwanaume gani? Jamani. Shida nini tena? Si huyu mume wangu. Yaani jana kauza iliki na kokoa. Tena nyingi tu. Leo namwambia mume wangu nina shida hela mafuta, ananiambia sina hela. Hata kama mimi nikapate wapi? Kaka, tatizo nini? Tatizo sijalipwa kaka. Kwani wewe umeuzia wapi? Kuna jamaa hapo mbele kaja kapima mzigo, ameniambia pesa kesho kutwa. Kaka, mtaibiwa mpaka lini? Mbona jibu ni rahisi tu. Sasa hivi viungo vyote tunamuuzia Dogoli viungo. Yeye ndio tajiri wa kununua viungo. Yaani kokoa, iliki, mdalasini, pilipili manga na karafuu. Na kama kuna vingine ananunua pia. Afadhali shemeji. Maana huyu mume wangu kila siku namwambia atafute mteja wa uhakika, yeye ana kazi kuuzia vibaka wa mtaani. Ndugu yangu, huyo mtu anapatikana wapi? Mbona ni rahisi. Anapatikana hapa hapa Tuliani kwa Mapate pale. Au unaweza kumpigia simu namba 0622441966. Damu ya chifu, damu ya chifu, kila mmoja tatawala nami. Damu ya chifu. Chifu mkubwa analinda enzi, lakini kivulini usaliti wa malkia.